milioni 800. Sasa muko na ICU Machakos, muko na radiology Machakos, hamuwezi tena kwenda kutafuta radiology Nairobi kwa sababu tumewawekea yenu ya Machakos. Unaelewana? Katika hospitali yenu ndogo hapa ya Kangundo, vile vile tumeweka equipment ya milioni 300 hapa Kangundo, hapa Kangundo hospitali. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Lakini mimi nataka niwaulize watu wa Kangundo, kwa sababu si mnajua sasa awamu ya ile serikali tulitengeneza inaisha mwezi wa 8. Mko na habari tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali mwezi wa 8? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili kwamba tarehe 8 tutaunda usiye serikali nyingine? Sasa nyinyi watu wa Kikambuani na watu wa Kangundo, nyinyi tarehe 8 mwezi wa 9, mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nawauliza nyinyi watu wa Kikambuani, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mumesema mupangwingwi? Kikambuani mnasemaje? Na Kangundo mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Aza niwaulize. Si mnajua kule Nairobi kuna majamaa wa kiburi na madharau, wanaketi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na yule mzee wa kitendawili tena. Mimi nawauliza watu wa Kikambuani, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? Si wale jamaa wametuzoea? Lakini mwaka huu watajua, watajua, watajua. Mwaka huu watajua hawajui. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaulize, hata kama tumeishiwa akili namna gani, ule mzee wa kitendawili anasema anataka abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi jameni, watu wa Kikambuani na hapa Kangundo, nyinyi mnataka tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, tubadilishe katiba, ama tungebadilisha kwanza uchumi hawa vijana wapate ajira? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo? Ni katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa hapa Machakos na watu wa Kangundo, ndio nimekuja hapa niwaambie, ule mtu ya kitendawili nimwambie, nimemwambia awache kutubeba ufala. Mwaka huu hawezi kutubebea tena mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya rege. Hapana. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop rege? Rege ilisimama, haikusimama? Ilisimama, haikusimama? Ndiyo ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Ama ni aje watu wa Kikambuani? Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, safari hii jameni, mukubali tuunde serikali pamoja. Mnakubali Kikambuani? Mnakubali Kangundo? Na tunasema hivi, serikali tunayotengeneza mwaka huu, ile ingine tulitengeneza, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumeweka equipment kwa hospitali, lakini hii serikali tunatengeneza mwezi wa 8 ni serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida? Ala, ama namna gani jameni? Na tunaanza na hawa vijana, tunaanza na vijana wa Kenya. Hakuna mzazi hapa, hakuna mzazi hapa, hata mimi ni mzazi.
tuko na watoto milioni ine wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema priority yetu number one ni watoto wetu, mamilioni hawana ajira. Tutaweka pesa ya serikali mwaka huu bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wa maneno kutuambia mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka watangoja mpaka tubadilishe uchumi, hawa vijana wetu wapate ajira kwanza. Na ndio mimi ninawaambia watu wa Kikambuani na watu hapa Kangundo, mwaka huu mkubali jameni, priority number one tuweke pesa kwa agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, ili tupange ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya kama priority yetu namba moja. Tunaelewana? Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Ama weane wea, wera ni wera, kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo hapa Kikambuani, hata kama unauza mboga hapa, ama wewe ni mtu wa boda, ama wewe ni mtu ya kioska hapa, watu wengi, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na wafanyabiashara wa chini. Wanaajiri watu milioni 10 wanafanya kazi ya biashara ya watu wa chini. Hawa ndio biashara inawalisha watoto wao, biashara ya chini. Na wengi wa hawa watu wa chini hawana mahali ya kukopa pesa. Hawajulikani kwa bank, hawana security ya bank. Wakitaka kukopa, wanakopa kwa Fuliza. Wakitaka kukopa, wanakopa kwa Shylock. Ndio sababu hiyo, hapa Kikambuani, hapa Kangundo, watu wengi wako na simu mbili mbili. Ingine imezama na Fuliza, ingine bado inaangaika hapo kidogo kidogo, kwa sababu ya mambo ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa kuwatangazia kusema ya kwamba mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya watu wa chini kama nyinyi hapa Kikambuani. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na mimi nasema hivyo kwa sababu naelewa watu wa chini. Mimi mwenyewe nimetoka pale chini na paelewa. Mimi nimefanya harambee nyingi Kenya. Nimefanya harambee ya kina mama mboga, boda boda na kila mtu. Mpaka yule mtu wa kitendawili amelalamika sana. Ati oh, huyu deputy president anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 kupatia mama mboga mali fulani. Sijui nimetoa milioni 2 kusaidia boda boda mali fulani. Mimi nimemwambia bwana kitendawili, wewe bwana kitendawili, shida huelewi shida ya mwananchi. Hujawahi kulala njaa hata siku moja. Hujawahi kumtembea mguu tupu. Hujawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta kazi. Tunaelewana jameni? Awache kulalamika mambo ya milioni 2 imepatiwa boda boda. Nimemwambia milioni 2 hiyo unalalamikia ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kusaidia wafanyabiashara hawa wa chini. Ala, kwani Kenya ni ya watu wachache? Kenya ni ya viongozi peke yao? Si Kenya ni ya kila mtu? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kikambuani, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wote? Ah, hiyo watu wawache mchezo na wawache madharau na kiburi. Mwaka huu watajua hawajui. Kenya ni yetu sisi zote bwana. Sijui kama tunaelewana watu wa Kikambuani. Kangundo tunakubaliana? Kangundo tunakubaliana? Mimi ninasema vile vile, tunajua Ukambani mnahitaji maji. Na ndio tumesema tutaweka pesa ya kutosha kuwajengea dams, kupunguza mbegu, gharama ya mbegu, kupunguza gharama ya mbolea, kuondoa mabroka na makatel, kila mkulima aongeze mapato yake. Kama ni mapato ya mahindi, kama ni mapato ya chai, kama ni ya kahawa, kama ni ya maziwa, ndio tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi wakulima. Na vile vile tutumie kilimo kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa, kila Mkenya aweze kulisha familia yake.
Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la nne nimesema ya kwamba mwaka huu tunapanga ili kila mmoja wetu kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu awe na bima ya afya ya NHIF, each and every citizen of the Republic of Kenya. Mimi wacha niulize hapa, watu wangapi wako na bima ya NHIF kwa hii mkutano nione? Yaani kila mtu amezama hapa? Eh? Mimi nataka niwaambie hivi, nataka mnisikize vizuri. Watu wengi wanauza mali yao wakienda hospitali. Wengine wanauza plot zao, wengine wanauza shamba, wengine wanauza plot, wengine wanauza ng'ombe, wengine wanauza nini. Hiyo maneno tutakomesha. Madawa hospitalini tutalipa na bima ya afya ya NHIF. Wale wanapata pesa mingi kama mimi, mshahara kubwa, tutalipa zaidi. Na wale wanapata kama mama mboga 500 kwa mwezi, ni pesa mingi, tutawapunguzia. Na wale hawana uwezo kabisa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Sijui kama tunaelewana, watu wa Machakos. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu tunatafuta usawa katika taifa letu la Kenya. Hatutaki Kenya mahali watatu wachache wanajivunia na wengi wanavumilia. Tunataka Kenya ya usawa, ambapo kila Mkenya anajivunia kuwa Mkenya. Ndio nimekuja hapa kuwauliza watu wa Kangundo, mtakubali tutembee pamoja? Kangundo mtakubali tutembee pamoja? Kikambuani mtakubali tutembee pamoja? Si nyinyi mnajua? Nyinyi mnajua mashindano ni kati yangu na mtu ya kitendawili. Si mnajua hivyo? Mimi nataka niwaulize, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Sasa niwaulize hapa Machakos, si ule mtu ya kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kazi hapa Kenya? Sasa niwaulize, mimi nikiwa deputy president hapa Machakos, tumejenga kilomita 400 ya barabara ya lami. Ni kweli ama si kweli? Tumeweka equipment hospitali yenu ya Machakos ya milioni 800. Sasa muko na ICU, radiology, renal unit. Ingine tumeweka 300 hapa Kangundo kwa hospitali yenu. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na stima watu 1,060 2013. Leo tumetoa kutoka watu 1,060 tumefikisha watu 1,192. Watu tumewaunganishia stima. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na technical training college 2. Tumejenga ingine 5 hapa Machakos County. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kangundo, si huyu mjamaa alikuwa prime minister? Kazi yake akiwa prime minister hapa Machakos iko wapi? Kuna barabara yote kitendawili amepanga ikajengwa? Kuna mambo ya hospitali amepanga ikajengwa? Kuna stima mulisikia aliunganisha mahali popote? Mimi nauliza nyinyi, hata kanisani mumesikia mahali alitoa sadaka? Kanisani peke yake, wacha tuwache hata mambo mingi. Kuna mahali ametoa hata sadaka hapa kwenu? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kangundo, kura yenu ni ya ule mtu ya kitendawili ama ni ya hasla? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Sasa hadhani mimi niwaulize, unajua hawa watu wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili, hata na hao wanajaribu kweli. Sasa huyu mzee ya kitendawili si tunamjua? Kwani ni mtalii amefika Kenya? Kwani ni mtu mgeni amefika juzi? Sisi tunamjua? Hata nyinyi mnamjua? Si huyu jamaa ndiye ameangaisha Kalonzo? Si alidanganya Kalonzo ati niunge mara moja nitakuunga mara hiyo nyingine? Siku yenye alifika, siku yake si akaanza Kiswahili? Oh, sijui ilienda ikarudi ikapanda ikashuka akakataa, si namna hiyo? Amezungusha Kalonzo hapo mpaka juzi. Simulikia Kalonzo juzi akisema wamemzungusha mpaka ameenda hata sign makaratasi yenye ajui nini amesign. Ni kweli ama si kweli? Sasa kwani huyu mtu ni mtu mgeni? Si tunamjua? Si ni huyu mtu ameangaisha Kalonzo?
Sini ule mtu wa kukataa matokeo ya uchaguzi. Sini ule jamaa wa kungoa reli. Sini ule jamaa wa kujiapisha. Sini ule ana agenda atitibi mtiala la naria. Sasa nyinyi mnajua si amekuwa around miaka hii yote, kuna chochote amepanga ya maendeleo? Sasa mnataka kuniambia hawa watu wanasukuma mtu ya kitendawili, wanatuambia saa hii miaka yake ndio ile inafika karibu 80, saa hii ndio ataanza kujua vile ya kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya? Si kazi, mimi naona tu tumfanyie kazi moja, tusaidiane na watu wa Kangundo. Huyo mzee tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama naona kuna watu wako tayari kudonate wheelbarrow hapa. Ama tumekubaliana Kangundo? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja safari hii? Tutatembea pamoja? Na hata na sini watume kwa Kalonzo? Mkimpata Kalonzo, mwambie awache kuangaishwa na wale watu, akuja aungane na hasla, tuunde serikali, tuende mbele pamoja. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Tumekubaliana Kangundo? Harambee! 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 Mimi naomba nyinyi mtatupatia gavana wa UDA jameni? Huyu mudhama anatosha matoshi? Huyu Kiamba anatosha matoshi? Wapi kura ya Kiamba nione? Wapi kura ya Kiamba nione? Wapi kura ya Kiamba? Mutatupatia senator mwenye anajua bottom up? Huyu jamaa anaitwa Joel Mbaluka, ndio anasimama kiti ya governor ya senator ya Makueni ya hapa Machakos. Mutatupatia huyu jamaa? Tuko na mama Ndilo hapa na tuko na mama Hasla wako hapa. Mutatuamulia hawa wa mama? Tutasaidiana? Tuko pamoja na MCA wa hapa, mutatupatia eh? Na mjumbe wetu huyo mtu wa Kipara, huyo anatosha ama atoshi? Aya, wacha nimpatie ndugu yetu gavana Mudhama atuzungumzie. Aya, mbai tu mwaseo ngaze sia iba mwa ni museo mali down there tuende te wajia yuta umaba na tuai le ukua isai mwana nyusu na ndegende enda utuko nienda mumbite kiliye muta bio zindu itatu nimuona ni naiva iso na ina mwango kana deputy president ninoka nake kindu cha kele nimuenda aizwa kithitu ibinda ya mbe chuma chake cha uboya cha mbe nimuete ba alame ndoke mambo nina kuoko nimumu kuni ya kura mbingi nikenda nimuete na hindi muimu nanga mapata menyu cha kata tu nimuese ninye mundula ukwenda kiwila cha ngava na masako na nunu inona imwe tikila ni muti ya naka eka kiima na kimena mundo loto nya ulunga liya kao ndi ya Masaku ni Kiamba eka nzasu na mundo loto nya unya madina menyu ni nye eka mundo unge baitu temwe kwa uyu ni mkuli ya mwekalebu na mwenye umesia ni nguka ni kenda tuke unena niya tisawa mwe ina muadhi me eka ini munenge mazakamu kethie baitu eka ini mukethie mweaseo ilato na ibana Kiamba ni namu iye ninguka nuko mutabiondo nguenda ni mweo juni enda kibila cha MP waka Kangundo nika nanga zukume kwekenesa nienda umwea
Asla, Chief Asla, Dr. William Samoei Ruto Embe. Naki amba embe sako. Naka ne ba kangundo. Na defye ba north. Kezi ne sabio. Na nengo kano kwa muta vya kebela nechake. Na tuweka ata nacho. Ando make kambuya ne. Ondo tuweka. Na ondo ndi ndane nu. Dia ende nengoka. Chamuzia ni endo mweo. Silikale la yokete na silikale ya Kenya. Tia ando amwe. Silikale nezito idionde. Mono mono ala tuwekwe zeta chao. Maasila. Silikale ni idu ala tuwekwe zeta chao. Azimai mono na nengoka. Aya, kaini nenge mweshmeo wa mbaluka. Mweinu mwesea nduma kambindo. Mavindo, nduma kikambwani. Ekana zemia sandi nduwa kudhoja, munini ya musumbe neza. Ndiwa musumbe ulati kwekye. Nini ndembe ye mazaku yo nde kumakalama. Mbaka mwesea, kuma mavoko, mbaka kivyoko, na mbaka mwala. Na onde ni meumbe ati ni tu kuenda team ukuosa silikali tuze silikali ini ni muenda mbalo kele silikali ini ni muenda senator mutete ya mali yunguma zaku maa nenga mbalo ka senator mubu kumaneza uivi ya mazaku ni asubika mali yunguzi jolisi na ndawa malilu ni maseo na ni tu kuenda nukuma nangoka ingi tisawa ni asanti nenda umukethi ya nakwa ninyo nitawa ana ndenye wa ndilo. Nienda kibila cha women rep na ningo katune ene mwe abimwai ah amwe ka mwe ene mwe aseo UDA UDA kazi ni kazi UDA asandi na kwani mwisi ni mana nyuka mbwani uu deputy president wane ena asya kananu kwenda umubangi ya mandu menyu ni mwiti kila umunenga kibila ni mwiti kila umunenga kibila thank you. Baibu mwaziyo Ita wa Kristiano MCA Kangundo Central Ward. Thank you. Baibu mwaziyo na kwanita wa Nzipora Nyomo kana ZPS MCA aspirant Kangundo East Ward. Ni asanda nundu wako doja Deputy William Ruto Kokito na kekula temunenga sionde na atupa ngwi ngwi. Aya. So watu wa Kangundo tumekubaliana. Kangundo tumekubaliana. Kwa sababu tuko na safari nyingine. Wacha tukamilishe hapo leo, lakini mjue tunawapenda sana. Na tunawatakia baraka ya Mungu. Ngai ya muadhime. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana. Na asanteni Kangundo. Tumekubaliana. Wala sama tuzembea pamoja pamoja pamoja.